Mimi naitwa Miam. Kikuku nyeupe ni ya wale watoto waliokuja peke yao. Unapopika kwenye kambi, unasajiliwa kwanza. Wale watoto waliokuja peke yao wanaunganisha wana jambi zao. Huyu ni mjomba wangu ninaishi naye. Ninahisi niko salama kwake. Mimi naitwa James. Anaonyesha wanataka huduma especially kama vile wanawafu na yatima. Naweza pata matibabu na pia kutafutia familia yangu chakula. Naweza enda shule. Nimesoma mengi, nilipujonga na wanachama wa amani shuleni. Tulikosa amani kwetu lakini anataka kubiri amani. Mimi naitwa Nyajime. Inavaliwa baada ya kusajiliwa. Tunaposajiliwa, tunapewa nyumba ambayo inatusaidia. Inanisaidia mimi kupata nafasi ya kuenda shuleni. Mimi ni Nyajime. Mimi ni Nyajime. Mimi ni James. Kupeana siku njema kutoka kwa kila mmoja wenu.